subua alipi nyumba sasa nitafanya nini na makufuri nimefuga mpaka nimetoka mpaka amefuga na yake nifutuje yangu wacha leo akuje. Butulia simama. Nataka sijafunga mlango jeu. Mlango kwanza ndio. Ya bali yako. Wewe simule wa Vitoro. Wewe ndio natafuta, wewe ndio hata my agent wameniambia unasumbua. Kwa nini utaki kulipa nyumba? Wewe niko na mrembo msesi, utulie msesi. Kule hapo wanafanya tena kitu kwa nyumba yenye mimi nalipisha. Hii nyumba mimi ndio kiateka, si unajua? Sina dom msesi. Sasa niwache uingie kwa nyumba. Sisi tunasumbuana hatuna pesa na wewe utaki kulipa nyumba. Sasa unataka kujifurahisha na msichana mrembo kama huyu. Msichana huyu alipangi nyumba. Oh, yule alipangi hapa nayo uingie. Sasa afadhali ningoe mlango. Kitu mnafanya majirani waone kila kitu. Hapa uingie. Mimi nishakwambia uingie. Hapa uingie leo mpaka ulipe pesa yako. Nakwambia mnalala nje. Wacha hivyo mnakuja wawili kama safina mnaingia kwa ile safina ya Noah. Leo hamuingii, utajua leo nitang'oa mna mabati. Ah, ndio huyu baba Jeri. Yeah. Ni baba Kamau. Hebu kukogoja hapa uabue. Huyu alipi nyumba na analeta tu wasichana. Hii nyumba yangu amegeuza kuwa roji. Juzi ameleta wasichana. Wewe msichana kwanza wewe ni namba 13. Unaletwa hapa namba 13 na unakuja hapa kuingia kwa nyumba ya kiwa rent. Eh? Na wewe unakuwa namba ngapi? B? B12. Hiyo ni B14. B14 tulikuwa na deni ya 800 wewe. Nilikutumia kwa M-Pesa. M-Pesa gani? Ile namba yenye wacha hii yenye nakuandika hapa ile nyingine. Fanya aje? Huyu kwanza haiji. Wewe fanya hivi, tafuta mahali mtaenda kulala na huyu, msuni, muende wapi kama wanyama huko nyumba yenye unafaa kulipa ulipi. Leo hamuiji huku. Hamfanya aje? Hamutasikia vizuri, hamufaingie kwa nyumba yangu hamwezi. Hamwezi, hamwezi ingia huko. Nyumba namlipa leo na kulipa leo. Lipa saa hii. Lipa sasa. Wewe DJ, hiyo ni vizuri. Huyu ndio tutahamisha huyu wa eti. Wewe sasa ndio ukae huko msituni. Hakuna mahali unaingia. Hakuna. Wewe rasta. Ah, wewe unalipaga nyumba bali yako. Huyu halipi nyumba. Imagine halipi nyumba huyu na kazi yake ni kutupigia kelele na ufa. Hata huyu msichana, huyu hata kuagi ameoa. Wewe hata sikuonagi. Kazi ni kuingia usiku kutupigia kelele na masufuria kokokokokoko. Hii kwanza nitakufukuza mpaka utuonyeshe bibi yako ukweli. Eta huko, kwenda kabisa. Sida. Taki mambo ya kiateka. Twende huko, kwenda ukanitumia pesa. Mambo wewe hapa.